Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro, Shaban Marugoju, amethibitisha kutokea kwa ajali ya moto kwenye kiwanda cha sukari cha Mtibwa kilichopo wilaya ya Mvomero. Tukio hilo la moto limetokea leo majira ya asubuhi katika kiwanda hiko eneo la chumba cha uendeshaji wa mitambo na kusababisha vifo vya wafanyakazi 11 na wengine wawili wakiwa wamejeruhiwa. Crown Media imezungumza na mkuu wa wilaya ya Mvomero, Bi Judith Nguli. Na katika mazungumzo hayo, anasema taarifa ya uchunguzi itatolewa leo na mkuu wa mkoa wa Morogoro baada ya timu ya uchunguzi kuchunguza tukio hilo ikiongozwa na jeshi la polisi na kukabidhi taarifa hiyo ya uchunguzi leo baadaye. Na moto huo umetokea sehemu kubwa ya kiwanda ama umeathiri eneo dogo tu ambalo? Sehemu tu ambao walikuwa wanafanyia kwenye control room. Na eneo ambalo moto umetokea ni wafanyakazi kama wangapi hivi ndio ambao huwa wanafanya kazi hapo? Kwa sasa bado ndio maana nikasema taarifa kamili tutaitoa, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimekagua, lakini kwa sababu unajua hamaki ni ngumu kuanza kupewa taarifa ya pale pale kwamba wanatakiwa wao wangapi, lakini ninachofahamu ni kwamba sasa ndio tusubiri taarifa rasmi imekuaje. Kwa sababu wote ni sehemu ya wataalam. Miili ya waliofariki katika ajali ya moto kiwanda cha sukari cha Mtibwa mkoani Morogoro inatarajiwa kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, huku majeruhi wawili wakifikishwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa mkoani Dodoma kutokana na hali zao kuwa mbaya zaidi, mkuu wa wilaya amethibitisha. Tungetaka kufahamu pia, mwanzo tuliambiwa watu 11 ndio wamefariki. Je, mpaka sasa hivi bado namba ziko vile vile? Mpaka sasa hivi namba iko hivyo hivyo, majeruhi ambao tulikuwa nao wawili tayari wamewaisha hospitali ya Benjamin Dodoma kwa ajili ya kuendelea kuangalia hali zao. Kwa sababu wewe tunavyoongea hali za wale wawili zilikuwa nusu-nusu. Wako wanajitambua, lakini kuna wakati maumivu ni makali sana, kwa hiyo wamehamishiwa Dodoma. Na je, moto huu bado sijapata taarifa nyingine ya kifo chochote. Endelea kufuatilia Crown Media na usisahau kusikiliza 92.1 Crown FM Zanzibar, Dar es Salaam na Pwani kwa taarifa nyingi zaidi, bila kusahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii na kusubscribe channel yetu ya YouTube. Mimi naitwa Temi Dayo.